mtukufu, rais mtukufu Natalie Githeji amewasili nyumbani kutoka suspension. Amewasili the fifth suspension in one term. Natalie Githeji, first of all, ta crazy tacha. Unajita crazy tacha aje Instagram crazy? Mimi niliza crazy. Niambie tu vizuri kama niliza crazy, usinisalimie nyanya mam, nyanya mam nikusema nini? Nyanya mam ni usiniambie bebe. Sister yako huku ni 200 marks, ameshuka nywele zinajigeuza huku kama kinyoga. Brother yako tatu za mashetani ziko kwa mikono na dreadlock alipaka sijui marangi gani kwa kichwa yake. Mnataka kuniua mimi kama mzazi? Mnataka kuniua? Mdomo Natalie, afadhali gai. Natalie, suspension tano. Afadhali kale katoto kanaenda shule kana pewa suspension na kanapata D lakini kanakula. At least kako na mwili. Mama yake yako plowed. Wewe ni nini uko nayo Natalie Githeji? Crazy tacha. Eh? Ni nini kuambia watu my father is a marriage dropout? Unapewa suspension ukiwa form 2, form 4 utakuwa umebomoa shule mzima umeniletea kwa nyumba. Umekuja nayo yote umeniletea mpaka walimu huku. Natali ni nini unataka kuniua? Ni nini unataka kunipatia stress? Hii? Kwa nyumba sitawahi pumua. Eh? Ile kazi mimi nafanya huku ije nina hustle. Hustling ama hasra. Na mkiabua na mtu mami sa hustling hamutaki kusikia. Kazi yenyewe ni kusema no, you know, I got to. Eh? Ah. Mimi by the way leo nimekasirika. Leo si ile nawaambianga tiketi chini uniambie. Atiketi chini hapa uniambie ni nini mnataka. Mimi sijui kile nataka sasa hivi. Sasa hivi sijui. Wa mama huku ije wananishekelea. Eh? My sisters are laughing. They are laughing because hawaelewi. Eh? Mimi ni pasta mzima. Niko na masheo zangu, niko na sheo kanisani, niko na biashara zangu. Eh? Alafu mtu unanipea mtu stress huko karibu akufe. Mimi uniambie kama nikuniua mnataka kuniua. Niende basi niwaashie hii dunia mkaage huko.